gavana wa gatuzi hili la Kirinyaga Waiguru akiwemo mbunge wa Kandara ambaye tunataraji kwamba atakuwa na pewa mikoba ya kuwa waziri wa maji, Alice Wahome na wale washirika kutoka Japan ambao wameweza kusaidia pakubwa mradi huu kuweza kufanikishwa. Vile vile naibu wa rais Rigathi Gachagua wanatupa jicho lao kuangazia mradi huu wa kipekee, na urefu ni wa aina yake mtazamaji, kama unavyotizama kwenye kiwambo chako, na ni unavutia, na kama nilivyodokeza rais huenda atazungumzia kuhakikisha kwamba eneo hili liwe eneo au kivutio cha utalii ili uweze kukusanya fedha ambazo zitakuwa zinasaidia mlipa ushuru ambaye anatozwa fedha nyingi, na fedha hizo kupiga jeki miradi mingine ya serikali. Na wanavyosema wana wa Uswahilini, mbona usiweke nena na kilimo ndio mambo yote. Kwa hivyo rais ni mwenye kuangazia sana masuala hayo, na atakapokuwa anamaliza kuelekezwa, manake ameelekezwa maeneo mengi sawia na hapo jana alipokuwa akiongoza sherehe za KDF, ameweza kutembea zaidi na kuelekezwa maeneo tofauti. Kama unavyotizama ni mradi wa aina yake, kiwambo hicho ndipo unakiona pale, ni mradi ambao wale washirika kutoka Japan wakishirikiana na Kenya wameweza kuitengeza, inakaa inavutia mtazamaji, na ndiposa nimesisitiza kwamba inafaa kuwa eneo la utalii au kivutio cha utalii, maanake jinsi imetekelezwa, urefu na kina na mandhari yake ni aya aina yake, mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo picha unazotazama mtazamaji ni eneo hilo, ndipo ataweza kubonyeza ili maji yaanze kutiririka, ishara tosha kwamba rais amebonyeza kibonyonyo cha mradi huu na kuanza rasmi mtazamaji. Kwa hivyo wakati wote kutoka sasa basi atakuwa mwenye kufika pale, manake naona ni eneo ambalo lazima uweze kuenda aste aste kwa hali ya umakinifu zaidi, siwe mwenye kuanguka ndani kwenye bwawa hili. Nitakuwa na mshirikisha yule mfadhili kutoka Japan na tueleze kina cha urefu wa umbali wa mradi huu, sio mradi bali maji hapa kwenye bwawa la Dhiba. Kwa hivyo tutakuwa na kuarifu zaidi kuhusiana na swala hili, manake tuko hapa tu kukufahamisha yale ambayo yatakuwa yanasheheni kwenye mradi huu wa kipekee, bwawa la Dhiba, gatuzi hili la Kirinyaga. Watu wapatao 1,100